Mtazamaji, Facebook kupitia ukurasa wao wa Twitter wameweza kutangaza kwamba wanaendelea kushughulikia tatizo ambayo inaendelea kwa sasa, ni kwamba Facebook, WhatsApp na Instagram asifanyi kazi. Lakini pia WhatsApp kupitia ukurasa wao wa Twitter amesema kwamba anaendelea kushughulikia tatizo ambayo imeweza kutokea, na wakasema kwamba watakuwa wanajulisha watu kila kitu kikiwa sawa. Na unafahamu kwamba sasa Instagram, Facebook na WhatsApp asifanyi kazi duniani kote, si simu yako ambayo iko na shida, lakini ni Facebook, Instagram na WhatsApp ambazo asifanyi kazi. Na Facebook na WhatsApp lakini pia na Instagram wameweza kusema ama wameweza kuzungumza pale katika ukurasa wao wa Twitter, na wakasema kwamba kila kitu kitakuwa kinarudi, na watakuwa wana update watu kila kitu kikirudi kama kawaida. Na hakikisha kwamba umesubscribe hapa Jaytan Media ili uwe wa kwanza kupata habari zinapotokea.